Nauliza nyinyi watu wa Bonchari, wale wako kwa mahoteli kule Nairobi na kwa maofisi, ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Mimi nawauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Nyinyi ndio mtaamua. Kwa hivyo wale wako kwa ofisi, tunataka mwaka huu, wametuzoea ati kila mwaka wanatupanga, lakini mwaka huu watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Watajua hawajui. Ama namna gani? Mimi nataka niwaulize, ati wanatuambia ati wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya rais, ati tuanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu hapa, na tupange kilimo, tuondoe njaa, na tupange mambo ya matibabu. Hawa watu wawache kucheza na sisi bwana. Mwaka huu watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana. Ndio tunawaambia, na tumeungana Kenya mzima, tumesema mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Haiwezekani ati watu wawili watatu, familia mbili tatu, ati wawe wanatuamulia uongozi wa taifa letu la Kenya. Hiyo haiwezekani. Mwaka huu tunachagua mtu ambaye amelala njaa, mtu ambaye ametembea mguu tupu, mtu ambaye anaelewa kulala njaa ni nini. Ama mnasemaje watu wa Bonchari? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, watu wa Bonchari, sisi tumeungana kama Kenya Kwanza, na tumesema tunaweka taifa letu kipao mbele, na tunaanza kupanga uchumi kwa kupanga ajira ya watoto wetu. Katika mkutano huu watu wengi hapa ni vijana, ni kweli ama si kweli? Vijana wetu hawa wengi wao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hawana ajira, wanahangaika. Mimi ninasema kabla hatujapanga mambo ya kubadilisha katiba na viongozi na kutafuta vyeo ya viongozi, tutapanga ajira ya hawa vijana kwanza. Na ndio mimi nataka niwatangazie hapa, tukipiga kura, agenda yetu number one, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. Tumesema tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ili vijana hawa wapate ajira, waweze kujisimamia na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Bonchari, tunakubaliana? Tuanze na hawa vijana wetu, tuwapangie ajira ya kwanza. Viongozi wangoje, vyeo ya viongozi ngoje, tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira hawa vijana. Wangapo wanakubali tupange ajira hawa vijana kwanza? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Ama namna gani? Tunasema watu wawache kiburi na madharau. Watu wengine wakiona biashara ya mtu mwingine kwa sababu ni biashara ndogo, wanalete matusi, wanalete madharau. Tunataka tuwaambie, my friend, hata kama ni boda boda ama mama mboga, ni kazi ya mtu, inampatia riziki, inamsomeshea watoto. Ni jukumu letu kama serikali kupanga vile hiyo kazi ndogo itakuwa kazi kubwa kesho. Ama namna gani, ndugu zangu? Na ndio tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka hazina maalum, pesa ya serikali kuinua biashara ya mtu wa chini. Mimi nimekuja hapa kwenu, nimekuja kanisa hapa tukafanya harambee, ni kweli? Nimekuja kufanya harambee ya boda boda, nimekuja kufanya mambo mengi ya harambee, lakini mimi nataka niwaambie hivi, mwaka huu
Kwa sababu hiyo harambee yote mimi nimefanya, mpaka yule mzee wa kitendawili anaanza kulalamika. Oh, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui amepatia boda boda sijui milioni mbili ametoa wapi? Oh, sijui amepatia mama mboga milioni mbili sijui ametoa wapi? Mimi nataka kumwambia mzee wa kitendawili, wewe hujawahi kulala njaa. Wewe hujui kutembea na mguu tupu. Wewe hujapiga lami mpaka kiatu ikakatika kutafuta kazi. Wacha kulalamika ati mama mboga amepatiwa milioni mbili sijui namna gani. Mwaka huu, wacha milioni mbili ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ala? Kwani Kenya ni ya wadosi peke yao? Wawache mchezo bwana, wawache hiyo. Hii Kenya ni Kenya ya Wakenya wote. Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Bonchari, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wote? Iko makosa? Mimi nataka niwaambie, nitangaze nikiwa hapa Bonchari, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka hazina ya micro and small enterprise bilioni 50 ya kusaidia biashara ya watu wa chini hapa chini. Ala, ama namna gani? Kwani watadu? Watafanya nini? Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka niwaulize hivi, kwa sababu watu wengi wa biashara ya chini hawawezi kukopa pesa mahali popote. Hawana title deed, hawana malogbook, hawajulikani huko kwa benki. Wakikopa wanakopa kwa fuliza. Fuliza imezamisha watu wengi hapa, imewaweka kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu sasa ako na simu mbili mbili. Ingine imezama na fuliza, ingine bado ina hapo namna hii namna hii. Ama namna gani? Ndio tunasema lazima tuweke pesa ya serikali kusaidia mwananchi wa kawaida, awe anajua anaweza kukopa mahali pesa fulani na asilipishwe interest ya juu vile mnalipa interest ya 6% per day kwa mambo ya fuliza. Nyinyi mnanielewa watu wa Bonchari? Tunaelewana? Jambo la tatu, tumesema tunaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo, na tunahakikisha kwamba kila mkulima, kwanza tunapunguza gharama ya mbolea ili wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa avocado, wakulima wa ndizi waweze kupata mbolea kwa bei nafuu, ili tuinue mapato ya wakulima wote. Na pia tuhakikisha kwamba kuna soko ya sawasawa. Tuondoe wale mabroka wanatusumbua, tuondoe wale makartel wanatusumbua, ndio kila mkulima apate soko na apate bei ya sawasawa kwa mazao yake. Na pia tupunguze gharama ya chakula katika taifa letu la Kenya. Watu wa Bonchari, tunakubaliana? Na ya mwisho, mimi nawaambia hapa nikisimama, tumesema wananchi wengi bado wanatatizwa na mambo ya hospitali. Watu wengi wakienda hospitali, gharama ya hospitali inawashinda. Hata watu wengine wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu hawajui watalipa na nini. Mimi natangaza hapa ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu, tutahakikisha ya kwamba kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Ile wewe mama mboga unalipa shilingi 500, tutapunguza gharama ya mama mboga kulipa 500 kwa mwezi. Na wale ambao tunalipa 1,700 kama mimi, tutaongeza ile pesa mimi nalipa kutoka 1,500 mpaka shilingi 1,015, ndio kila mtu aweze kuwa na bima ya afya, na kila mmoja wetu aweze kwenda hospitali akiwa mgonjwa, akatibiwa, akapatiwa madawa na akaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Bonchari, tunaelewana? Tumekubaliana? Tutaenda pamoja? Mimi niko na maswali mawili, mtanisaidia kujibu? Swali ngapi? Mbili peke yake. Mbili na nusu. Swali ya kwanza, mimi nataka niwaulize, unajua tuko na watu wako na kiburi mingi huko Nairobi, wako na kiburi mingi na madharau. Mimi nataka niwaulize, nyinyi Bonchari, mnataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? Munasema katiba ama uchumi? Hawajasikia wale watu wa kiburi. Munasema katiba ama uchumi?
Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukiipanga na kule juu. Ati kampuni kubwa ndio inapata pesa. Ati kampuni kubwa ndio inapatiwa pesa ya serikali. Ikakuya ina ati kule juu kampuni kubwa ikishapata ati itateremka chini polepole, pengine wewe utegee hapa chini. Tumengojea miaka 50, wale wako chini hawajafikiwa. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kungojea ile inatoka juu ama tupindue tuanze na huko chini? Tuendelee kungojea ya juu ama tuanze hapa chini? Tuanze huko chini. Tubadilishe. Tupindue. Tuanze na hapa chini. Hapa kwa mama mboga. Na hapa kwa mtu ya boda boda. Tupange ajira ya watoto wenu kwanza. Uchumi hapa chini. Alafu ndio badilishe kila mtu. Yaani ile inaitwa bottom. Alafu tuende up. Bottom. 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 Wapi watu wa bottom hapa hapa nione? So mwaka huu tupindue hii kitu. Tuanze na huku chini. Ama namna gani? Ama tungojee ile ya Kenya Airways. Tulete hapa kwa mama mboga. Na mtu ya boda. Na mtu ya kiosk. Na mtu kulima. Ndio tupandishe kila mtu. Maneno ndio hiyo. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Sasa si nyinyi mnajua mashindano ni kati yetu na ule mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Si ni kweli? Sasa tuwache ile ya Kenya kwa sababu Kenya ni kubwa. Wacha tuongee ya Kisii peke yake. Hapa Kisii, mimi nikiwa deputy president, si tumejenga barabara kilomita 400 hapa Kisii? Si hata hii yenu hapa iko ndani? Si hapa Bonchari tumejenga karibu kilomita 50 ya barabara ya lami hapa Bonchari peke yake? Ni kweli ama si kweli? Sitima, mlikuwa na watu 1040 2013, 1045 walikuwa na stima. Leo tumesukuma mpaka imefika watu 1190. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kisii mlikuwa na college 3 peke yake. Leo tumejenga college 5 mpya hapa Kisii, na nimewaahidi ya Bonchari tutajenga mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu. Hospitali yenu hapa Kisii haikukuwa na ICU, haikukuwa na radiology, haikukuwa na renal unit. Saa hizi hamuendi Nairobi, hamuendi Kisumu, equipment yote tumelete hapa, tumeweka karibu shilingi bilioni 1. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaulize, si huyu mzee wa kitendawili alikuwa prime minister? Si ni kweli? Kazi yake hapa Kisii iko wapi? Kazi gani amefanya? Mnieleze watu wa Bonchari. Hii barabara ya lami alijenga? Mumesikia ameunganisha stima mahali? Alipanga mambo ya hospitali hapa Kisii? Alipanga mambo ya masomo ya watoto wenu? Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani huyu ambaye tunaambiwa saa hii ati tunaletewa, ati tunapangiwa, kwani ni mgeni kwetu hatumjui? Si mzee ya kitendawili tunamjua? Si tunamjua? Si ni ule wa kupanga vile ya kung'oa reli? Si ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule apendi kutoa sadaka? Sasa mimi nauliza nyinyi, Simu mesikia akilalamika mambo ya hospitali sana, mambo ya kanisa sana. Sasa mimi nauliza nyinyi, huyo ndio ataweza kubadilisha Kenya kweli? Huyo ndio ataweza kubadilisha Kenya? Mimi nauliza nyinyi Bonchari, kura yenu ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Wapi kura ya hasla nione watu waki... Arambe! Arambe! Nikisema UDM nasema Kenya kwanza. UDA! Kenya kwanza! UDA! Kenya kwanza! Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kazi ni kazi! Kenya kwanza! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Mbona mimi naona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko?
Eh? So hii bottom up ndio tutaanza hapa chini. Ndio kila mtu awe na pesa kwa mfuko. Ama namna gani? Sisi tumeungana. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tumeungana na Musalia Mudavadi. Tumeungana na Moses Wetangula. Nyinyi watu wa hapa Bonjari mnasema tuungane? Mnakubali tuungane? Tuunganishe Kenya yote. Mnataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Omwami Musalia Mudavadi? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni lazima tunyang'anye uhuru hiyo remote kwa mkono ili wa Kenya wachague president ambaye anashika steering sawa sawa. Tumeelewana kabisa? Tutakuwa pamoja? Na kule ingo tumeamua kwa sababu sisi tumeenda Odhaya. Walikuwa wakisema, oh, Ruto akienda pahali, watu wamenunuliwa, ndio wamshangilie. Tukaenda Odhaya, wakashangilia. Tukaenda uko Nyayo Stadium, wakashangilia. Ukienda kila pahali, wanashangilia. Juzi wakatembea huko Kirinyaga wenyewe, wakafukuzwa. Wakatembea Kiambu, wakafukuzwa. Sasa, sio ni dalili ya kuonyesha kwamba siku zake zimefanya nini? Zimefanya nini? Ama nyinyi bado mko na yeye? Mimi nilikuwa nikisema NASA. Kumbe huyu jamaa ni NASA zamani. Alikuwa anatucheza tu. Yeye fikira zake zilikuwa pahali pengine. Kwa hivyo sisi tunarudia tukisema tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote ziende kwa Kenya. Kwanza. Kenya. Kwanza. Kenya. Kwanza. Kenya. Kwanza. Na tunataka kwa round 1. Sema round 1. Round 1. Round 1. Sasa sema kwa Kikisii. Round. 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 Asanteni sana. Tupo na ndugu yetu mheshimiwa Moses Wetangula. Ndugu zetu wa Kisii, hamjambo? Hamjambo tena. Nimekuja leo tuonane mundu. Nataka kuambia ndugu zangu, kura ya tarehe 9
mwezi wa nane mwaka huu sio kura ya kubahatisha, ni kura ya kuteremusha bei ya mbolea, ni kura ya kuteremusha bei ya unga, ni kura ya kuteremusha bei ya mafuta, ni kura ya kuondoa queue mirolongo ya kutafuta mafuta ya magari, ni kura ya kuweka pesa kwa mifuko ya wananchi, na ni kura ya kupeleka Raila na Uhuru kustaafu waende nyumbani. Waende nyumbani. Kwa sababu nchi yetu imekuwa na changamoto. Imekuwa na changamoto kubwa. Naona huyo msichana amefurahi kweli kweli. Huyo ndiye hasla sawa sawa. Nataka kuwaomba nyinyi ndugu zetu wa hapa Kisii, Abama Saba. Si nyinyi pia ni Bama Saba? Na sisi huko pia ni Masaba. Tunatembea pamoja kule ingo tumeshona. Tumeshika inji sawa sawa. Kwa hivyo ikifika tarehe 9, tunataka kuhakikisha ya kwamba inji yetu inarudi kwa mstari wa mbele kusaidia wananchi kupata haki yao. Ya mwisho, sisi kama wana Kenya Kwanza, rais wetu wa tano ni huyu William Samoei. Wangapi wanasema kura ni za Ruto? Na msibahatishe, wazungu wanasema it is not over until it is over. Lazima tupike kura saa 12 asubuhi. Raila ashindwe kwenda kotini, ashindwe kujiapisha, ashindwe kutafuta handshake, aende bonda pumzike. Sawa sawa. Abantu babo mari bambu ya more. Abantu bari ya nambu ya more. Bogitare ende. Mbu ya more. Iwa kerengo batebo abuo mo maitem na moko iraneri. Abuo. Igo. Na kimwakira montonara. Igo. Bas abantu babo njani mbi amore ekine kemokerochi mumma etingo ko bakwanera nje nkolo ku Kilifi ombeta bono muna to achiraiga na bate bidingo bare mubarochi bonzia chikura bono igora ringo to chakwa ngakimwate bairorera Tinda baibwa ingota wata kwa chikura che e gavana ingota kwa ingota kwa obo women representing ingota kwa mama obo bunge barobu ingomokwa obo senator barobu ingomokwa arambe UDA Wone ngete toko chako kora neke. Nto anchira ni tingo toko chako wakire kura. Muibu eti ebi ntako chako kora. Tabate betingo chako reta rechi milionea emo, miya emo toro si ebi nto. Igo nki mora akire kura isiko. Mua akia kura isiko. Mua basiko kinitabia. Owa maya toko teba. Na hindi kina inki, maibu mna teba chipare na mache onsi ngoro store. Enya gita alirende. Inche tingo bakore rebi ntevinde vya sivya tigaire. Ekura rende munga akere. Aya. Nche ngoro kuombeta. Wacha nimpatie ndugu yetu mheshimiwa Machugu. Abantu bami ntubabu nchali ndi bambo kendu mbu ya mole. Abanchali mbu ya mole. Siku ya leo.
Tuko na yule ambaye kutoka miezi tatu kutoka sasa ndio rais ya Kenya. Kila sehemu ya Kenya ukienda, kila sehemu imesema ni nani? Imesema ni nani? Na sisi Kisii chetu imesema ni nani? Umeona ndugu Musare Mudavadi? Umeona ndugu Weta? Kura Western mandugu wetu Waruya wanasema ni nani? Kura mandugu wetu Wakikuyu wanasema ni nani? Na tena abantu bami ntubabu nchari, mumehakikishiwa ya kwamba mwezi ya tisa milioni 100 itakuwa hapa kuchenga Technical Institute. Iko mwingine atafanya isipokuwa Ruto? Tena nataka kuwahakikishia ya kwamba ile uwanja yetu ya ndege ya Suneka omosacho ratu wagachele ningo? Gaki omosacho ratu wagachele kewanda keri ningo? Tena ile market yenu ya Suneka pamoja na hospitali ya Iyabe, pamoja na maji ya Suneka, tukiwa na ushirikiano na President Ruto tutafanya? Gaki ntowakora? Mwanchile tomobo President mwezipi? Abantu bami ntabanchari mwanchile? Mwanchile mao mwano ino machogobo gawana? Mwanchile ntare no mongi na Teresa Bitutu? Mwanchile mongi na Teresa Bitutu mwako kwa wawina daya? Mwanchile abanaribari mamo ya boss? Mwanchile obo senata toe mangi? Mwanchile toe mangi? Hapa tuko na mtoto yenu JP Mumanyi na wengine. JP Mumanyi iko hapa na wengine. Mumwanteti joko kwa presidency ya timu. Tunashukuru na Mungu awabariki. Asante sana bwana Machoku. Wacha ni muite ndugu yetu mheshimiwa Charles Nyachai. Abanchari ba minto chindi bachabo kendu na bakwani bimbi amore. Aki moonkwani moonkwani moonkwania. Mbuya mono. Abanchari ba minto. Mbora mondoje. Mbora mo manyete. Moma eteno mongaininde. Ani moroje ba nabero mwaka. Ekerengo tirinagai gamba tebinga na atari de Kenya ngima. Munante nene gaiga. Kenya ngima. Onde ta bangaina ya nchire omongwano yo nero gochakora enseye omotienyo nane nagusiya ito nagusiya ito na eta nani de ebense ito nyaribari ebembo getutu bomame ebembo girango mate ebembo basi usi ya itabire bono abanchari chinde bachabo kendo. Na inu mwaitabire? Yeah. Mwaitabire? Yeah. Mbuya mono gaki? Mheshimiwa, nikienda kuketi, nikuambie hivi. Mimi nimesoma katiba. Nasikia watu wanakutisha ate hujafanya kazi ya deputy president. Na hiyo kazi inaandikwa kwa katiba, you do what your boss akupatie kazi. Kama anasema hujafanya, atuambie sisi wa Kenya, siku fulani nilimpatia kazi fulani ikamshinda. Sindio? Na mimi mwaka wa 2016-2017 nimetembea na mheshimiwa Ruto Kenya mzima katika national campaign. Mimi najua nani aliwezesha hii serikali ya Jubilee kuingia. Hiyo nitaandika kwa kitabu. Lakini wasikutishe, hakuna, there is no issue of resignation. Kama wanaona serikali imeshindwa, the answer in the constitution, if it has become dysfunctional, serikali yote yende nyumbani. Thank you. JP. Aya. Niko hapa na ndugu yetu Amangi. Awantu babu kitambia mule. Awa anjaru wa minto biya mule. Awa mamam biya mule. Aho senjeno musutunate kuoya. Monya anjete. Mwanjete rito. Nyaraki ingo, nyaraki ingo, nyaraki, nyaraki. Nyaraki, nyaraki. Moisonde na aja.
Ngawa te tu chamo. Tua kerute kura. Tua kerma chogu. Na mama maangirende. Your Excellency hapa umechangia kanisa ya Katoliki hapa juu, pia ukachangia kanisa ya Lutheran, na tumanasema asante, na ile asante za kubigia ni kuhakisha ya kwamba tumekubigia kura tarehe 9 mwezi wa 8. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ketari ya kona ruta ikira tuana korare president seita si nikasi muhimu kabisa wana mama gachira asamore na inu nachukura kwa saba mama ekure yeigante nko ilanko mwana kona chanet machogwe nchogwe ya rata kama ekura nande ni mwetoko chiko kwato tige nchogu Uto tiga ruto, ama karo yona goja, chana titari bagaraso agete, no hata geta toire, oyo tanya moaya mo mate sere bonjari, mo ta koiro mo ngino yega to konye, nda akire gadieri yoro ebera kamo nyororo, ona gonko na goeta na korira makoso, e gurubaro na eron kobe kuera maguta, yama na bata birinto. Abanchari ba minton biya more moigwete biya ngatuare tire kichana subabu gaiga Dr. William Ruto na makonya ya motagetabe omo sike wa mu anaituache mudabati na anda koro kunga madividi tari baigo wana madividi na bwato mokungu omakungu ya koro kufontina ngaromo nginereso omakungu bwechi ntakana na baburaka ninje ngo chakotara no mongina bitutu asanti sana e women rep ya Kisii County asanti Aya, leo ndera wakungu tigato kuane Eruta kuboka mambia, mnyoka wachawusi Eruto bweka Arambe UDA Kazi ni kazi Majina naitwa Lucy Bwari Getoi. Omu executive secretary na tuguja branch. Kwa niaba ya walimu wote, mimi nasema tutasupporti Ruto. Na mimi mwenyewe nasimama kiti ya woman representative. Omo kungu bari bari omobora kabuye miaka 27. Otenene tie family. Otenene tie family orendira barimu Ruto arari. Rusirende. Neronde era wakungu tigato kwane. Asante sana mam. Basi tuko na ndugu yetu Kennedy Momani ambaye ni mtu wa hapa lakini yeye ni muungwana. Yeye sasa ameungana na presidential campaign yangu na Kenya Kwanza na namshukuru sana. Asante sana. Abanjari ba mintombi ya mole. Mbuya mwore naende. Your Excellency, nitachukua jukumu hii kukukaribisha nyumbani sababu hapa ni nyumbani. Na hata ukiangalia, unaona ule umati uko hapa, ni ule wakusema, tumeitikia mwito na tunakupigia kura kuja tarehe 9 mwezi wa 8. Mbaraiba wakotewe kura ya Ruto Noera.
Mwaita vire. Bari bagote inchini janarenge running mate ya machogu. Ngatiga senge njoye chisabu chia koretwe. Nkagenda presidential campaign team. Your Excellency, thank you for considering me for that position. Abantu ba minto mbiya mona ya saba seseni. Abanjari mbiya mure amangana abero kanacha ko bayinyuria ngacha gakoririo mongire ochikura mukandi go mukandi jibeza go mukandegia mukamako mungu anegeteiga agachia kebisa Nairobi onyakoboa noane chibasari onyakoba agachira kendega nkabayebereri mokonya omongire omogotwa kure tamu yo mugakori mugateba yaya mabone muchandegete Omongu anori asimu achite ko chigento kyo kachite ko gesa achire kunywa mamukuru na ende oli ondo bwa moeryo Motebi uu Bona rere na cha ko baebereria Omongu ano tama itiko kwana buya akamutu ago kwana galinge yetenjira geteiga Motige bo egento kyo kare na so metebya na na bwata kamusuri Eto ta ete Motebi amanya gutumia kamusuri Siasa yeta eto muntu gwata kamuruge sukari onye to gwata muntu wesukari otwara kamusuri kamubuko wose bana bamito bage wose bana bamito na kingo Motebi atumia kamusuri buya na onye mbona abantu abaye tata umugambi gakogenda banga abantu abere inkire muntanya oreke da gochira nyomba bame bako wose bana bamito bage mwanjira dire mwanjira dire Njoma eto bogira ngo mate abana bose bakwenda form 1 na bakandidate school fees bose bi. Na wanyene somoni oneta yo wakana. Na kinkwegerio mongwano oyo around ye yende. Moko mwegas nera kore gas ye yo. Nera ungegeretie gas ye richiko na inje tia mwegeri siasa. Egere to kore bintamo gose barami to. Nko amore krivu akichikura. Ba kinkongera more krivu. Ba kimongaina. Nko wale besare ba kimomoriera gaji. Emora amoriere nko muhamore chikura ngoro kichikura cha Clifford etaka akinda araso koboko tafadhali haya egi akamere nko ngera moro William Samoei Ruto chikura nko amore William Ruto chikura omongwano otate meti manyago tubia chimesa cha elio kalio kaga kitate meti gaki gaki momoriera gaki mokungu ara mutame gaki momoriera gaki mwanjira dire Mwanjira nire Osemba beri bakobori chikura Omoruro ocha mwono mwonya mato Emota eto moruro ocha osemo nyamato Moruro ocha osemo nyamato Moruro ocha osemo nyamato Omonya mato yu ngayare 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 Ngorokia maoka William Samoei Ruto Ndarata fadhali Omo ongina Teresa Oro rende Haki omo ongina Teresa Oro Chibesa gaki chiyobo bura kokorire gaki mongonyere gaki omongino ni mana maina chakiro kokoka gaki mokonyere gaki around ya kamogoka aka bogira ngo nche ko muhande abanjari ko mubwata more ose noyo ino abanjari na bagira ngo bakubwata na abantu ba macho gubo nyali bari omongino tagweta gaki ko mokonya more gaki konyere omongino Teresa gaki Mwari yete chile sachi ya haki nane momo hete haki rao liyele haki Haki mwongko nyele Ngoro kichikule chia Teresa mitutunda arraso Mbuya mwono ya sahabu sini thank you very much Mweshimiwa Robi Kutoka Matias Robi kutoka kule Migori kule Korea Abantuba minto mbuya mwore Tukuanane Mbuya mwono Hamjambo Mimi nimefurahi kuona vile mmepokea naibu rais. Mimi ni mbunge wa huko Kuria, naitwa Matias Robi. Na mimi nimesema nyinyi wa Kisii ni watu wetu, ni kama wa Kuria,
ngataka tushuhudie tuone kwamba tutapiga kura pamoja tupeleke naibu rais William Ruto. Hebu tuone kura za William Ruto. Mimi nimekaa na naibu rais miaka 10 akifanya kazi kwa serikali. Mimi nimekuja naye hapa Kisii. Ninajua naibu rais ni mfanyakazi mzuri na ni hasala mwenye anatembea kote Kenya. Mimi nikiwaambia kwamba huko Kuria hapa Kisii na Kenya mzima naibu rais ametembea akikomisheni mabarabara, maji na vitu vingi. Kwa hivyo kila kitu nataka niwaambie wa Kisii wetu kwamba tupige kura kwa pamoja na tuhakikishe naibu rais ameenda ndio atatusaidia kwa serikali ya Kenya. Na nafikiri mnaona hata rais analia kwa sababu alidanganywa na mtu. Mwenye amemdanganya saa hii sasa ameona umaarufu wake na maana kwa hiyo serikali. Asanteni sana, mbarikiwe. Niko na kijana anaitwa Bwana Entati. Abantu bamintu babunchari onye turi morogi onye turi muibi onye tubuga tinda muamu nkorera igakorera ruto igakorera ruto korera ruto igakorera ruto igo mutetemba buriri swali elimo ebitenda wiri togotegerera guse to wige tokitobe komo buko to wige tokitobe komo buko imosacha kyo to